Hapa tuko na water pans karibu tatu zinatekelezwa wakati huu. Tuko na ngururi, tuko na kwa Hakoka hapa, alafu tuko na chifiri. Alafu tuko na karibu shallow wells 14. Zilikuwa 15 lakini moja haijachimbwa. Na tunanuia ya kwamba miezi mbili ijayo tutakuwa na water pans zingine kama 6, alafu na shallow wells zingine 8 kuongezea kwa zile zinazotekelezwa. Hii water pan ya Hakoka vile mnavyoona ilianza tarehe 29 mwezi wa 10, lakini maji ilikuja ikaingia kighafla kabla contractor ajamaliza, lakini percentage completion iko at 80%. So jambo lenye natendeka hapa, maji wanajaribu kuitoa ili akamilishe hiyo kazi, alafu aweke fence na vile jinsi ya kutoa maji hapa ipelekwe mahali penye community itaweza kuwa inachota maji ikitumia kwa manufaa yao. Kuna kijiji ya kando ambaye ni kilomita 20, ndio wanawake wanakuta mtungi paka hata wanalala barabarani wakuje usiku nyumbani. Watoto wa shule wakiamka asubuhi wanaenda na njaa mpaka saa 6 ndio kupata kufuturu kula kitu. Nafikiri tuko na imani ida tukimaliziwa na contractor vizuri na wenzake wako pamoja, tuko na imani na tumeifurahia na ni damu kubwa. Tukimaliziwa vizuri nafikiri tutakuwa wakaji wa Hakoka kabisa kabisa, kwa sababu sasa tuko na shaka kwa sababu ya shida ya maji. Sisi tulikuwa tuko na shida ya damu sana. Sasa watu zipo mtuletee damu kubwa mtujengea mtutengenezea, naona bado haijaisha, naendelea. Lakini naona venye wanasema ikiisha hii damu ni kubwa na itatusaidia sana. Itatusaidia sababu hii ni kubwa, itakana maji kwa muda mrefu, si kama ile damu zingine ndogo ndogo. Changamoto ni maji, shida ya maji. Manake tunaondoka hapa tunaenda mpaka Bura kutumia aidha pikipiki ama wadabuza kupata maji. Hii msimu ya ukame tuliopita ilikuwa na shida mingi. Tunatarajia hii project ikikamilika na ipate maji, nafikiri hiyo shida ya maji itakuwa inapungua pakubwa sana. Alafu upande wa SIVAP pia tumepanga kwamba tutatengeneza soko ya ng'ombe hapa Tana River, tutatengeneza grading shed, alafu na micro irrigation. Hizo boreholes zenye tumechimba zote tukisha kupeleka hiyo maji kwa mahabara tujue kwamba quality yake ni kiasi gani, tutajua kwamba hii itaweza tumika kwa kilimo ama itaweza tumika kwa njia. So tumezitai kwa micro irrigation systems zenye tunataka kutekeleza hapa.